Attacking midfield 10. Na from my position nasema training imekuwa poa. Kuna hiyo bond imeingia tayari. Tumeanza kuzoeana the way we play. So coordination iko fit, yani kila kitu iko poa iko ready. Yeah. Mood iko positive. Cuz the first thing kwa hii team ni prayers first, God first. Alafu kuna team building, teamwork. So the mood iko positive. Kila mtu ana aspire for greatness. Kwa hii tournament nasema I expect the best cuz from what is happening now ni everyone ako discipline. Unajua team ina win first kwa listen to the coach. Na kwa hii team kila mtu anafuata yenye coach anafanya, tuna correct mistakes. So kwa hii tournament tuna expect kwa the best. Na fans kuja kwa wingi. Tumeona vile team iko na tuko na high expectation, tunaenda kuwin. So kuja kwa wingi hata let down.